rambutuku sarambutuku kwa barabara, atungesikia la mwathini wala la mteka maji msikitini. Yani ni poa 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 poa. Tukienda bash kwa geti kali, gated community, mahali ambapo unafinya doppel ton ton, mtu anakuresive kutoka kwa gate na ni the village. Haunge tuchika tafadhali. So mimi, we were the four of us. Mimi, Masi, Frida na sister mdogo ya Frida. So vile tu ambavyo tuliwasili kwenye mansion, tukapata ala. Kumbe tumengojewa. Nakumbukanga kulikuwa na machali wangapi, kulikuwa na Frank, kulikuwa na Jack, kulikuwa na huyo. I think there were four guys na sisi sasa tulikuwa four girls. Lakini sasa unasikia moja ni minor, moja ni minus kabisa. Na huyo hata tungechikwa naye huyo. We. Yaani tuseme sisi wote ni minor, lakini kuna ule minus kabisa. Lakini huyo minus kumbe ndiye ametubebea upongo wote. Lakini hebu tuendelee. So tulipofika pale, unajua ni masaa ya jioni jioni hivi. So sisi hatukuwa tumekula anything. Lakini harufu ambazo zinatuvutia kutoka kitchen zinatuambia ya kwamba our hearts will be settled. Harufu ya nyama na kikangio cha dawa ya pilau, ai kitu tugonga mapuani, tukajua basi tumeshafika. Class has been met and more. Expectations tick. Tukaanza hadi kusalimiana chini ya meza hivi. Si unacho kale ka feeling. We? Kumbe hawa wababas nao walikuwa wametuwekea pia sisi zile expectation, wanasema au madem au wakai kwa hivi hivi, au wanakaa na kunywanga pombe. Na hata hawezi leweshwa na ututu pombe hivi hivi. So tununue nini? Chrome vodka. Hey! What a ngwan. Sisi tuliona wapi chrome vodka? Mimi niliona wapi chrome vodka? Lakini kwa sababu sisi taka kunini? Sisi taka kufiru mpogi mimi ai. Sisi ndio wazibiting wazim ting ting. So waka, tukasema sasa, since sisi wote tumekuja together, tunafaa kuchangamka. So kila mtu akunywe tot, ndio tuchangamke, event ianze. Ah, see of course. Tot ikaekwa. So ikaenda round, kila mtu akakunywa tot. Ah! Na vile vile ambavyo walisema, ili changamusha mahindi. Kwa sababu after hapo, dancing, unasikia tu kutoka ndani. Eh? Unasikia ni kama, ala, kumbe, kumbe naeza kuwa flexible. Ala, kumbe naeza zikuenda. Unaanza kusikia kifeeling kutoka ndani kikikuonyesha, unaeza patwa na mpando. So the room was filled, music volume ikaongezewa, wanaume uko kitchen nao wanakoroga wakikuja kudance, you know, it's lit. Hey. So sasa tukaendelea kudance. Na unajua sasa hiyo time inaendelea kusonga. Lakini tulisema huku 7:30 ni lazima tutoke, kila mtu arudi kwao. Kwa sababu mimi baba yangu anajua mimi niko kanisa, nilirudi kanisa after youth. Mimi getonga na sister yake sijui walikuwa wamesema wameenda wapi. Lakini Masi hata hakuwa na shida ya kusema kwenye naenda. Yeah, she was a free woman in her own home. We? So tuna dance. Ai. Wale watu wakasema, nyu wase, tunaweza kunywa toti ingine, before tutayarisha matumbo, sasa nini tuweke food ndio? You know, kukwena ile bond, sasa watu wache kuoko pana, you know, nee. Na ukiangalia hawa wazimbiti ngawa na ume wengine hata wamemaliza form 4, sisi bado tuko minus, lakini let the party continue. Ni, tutapumusikia wapi? Ati mulisama tutapumusikia wapi? So sisi tumetingisha. Round 2 ikakuja. Round 2 kukuja, ai, ule sister ya mdogo ya Frida, ule mdogo, ule minor. Ya kakataka, sema, ai, mimi kuna vile sisiki, poa, niendele ni kukunywa, mimi niko tu sawa. Ai, wacha tu muingiriri. Hey, we, kwenda hata we ni mtoto, hata sijui unafanya nini hapa na watu wazima. Ufaya atakuwa na, we, mimi kwanza nilikuwa narusha mdomo, kama hata sijui ya poto pirata. So we tukarusha mdomo. Mimi, let me tell you, after the second one. After nika dance, mpaka nika lose control, nilikuwa naona tu nikizunguka. Juu nilikuwa tu nasikia brrrr. Na nikaanza kusikia ni kama ile harufu ya music, imeanza kuwa ni kama nyundo, mtu anakokelea nyundo. Ko, ko, ko. Na the more niliendelea kudance nikirukaruka, nasikia ni kama hiyo nyundo inaendelea kulia na mlio mdogo mdogo. So inani irritate. Juu nataka ilie ko ko ko. Iyo na inalia ko,
you know, it is slow in the head, and my head and my blood is very fast. So nikasikia hapa hapana, sisiki, I don't feel okay. Nikaona hawa watu, ai wako na furaha sana. Tu kila mtu anaruka tu pa pa pa. Na mimi ni kama sisiki poa. Wacha niende, nijiexcuse kidogo, nijicollect, nirudi. So nikauliza tu vizuri washroom, nikaonesha washroom mbio mbio kwenye iko. Mimi vile nilijikokota kitu ya mwisho nikikumbuka, nikijikumbuka, nikivuruta hivi choo, nikairadia hivi, ta face to face. Yani, we were face to face with shit because myself I was shitty. And let me tell you Maina, the next time nilijisikia, nilijipata bafu, nikisuguliwa na Frida, Yetonga, ni yali kwa nanisugua na majibaridi, na siku hata na kuata moja hivi. Vila nilipindukia hivi niko ha? Kwani niko hapi? Ako like, oh my God, you're awake finally. Unaweza jizima, nilizima. Ni saa ngapi? Kwenda kuchukua simu. Napata 169 missed calls. Hizo ni za meme, Mrs. Meme, watoto wa meme, and kila mtu wa meme. Hakuna mtu ananipata. Sasa hiyo nikiangalia time napata ni 12:59. Why are things corresponding in a correct way? Ako wapi masima, si alizima kitambo? Ako wapi sister mdogo alipapaya na akaenda. Yeye alienda, alisema yeye ameenda. Getonga naye huku, amenisugua naongea tu English. No, you can't do this. English yote imemtoka. Mimi si nijikwae, at least nijiweke warm. Niende niamshe masi tujue na sasa after this what are we going to do? Because we are not only roast meat, we are now in the fire itself. We are not waiting for roasting. Tushajiweka kwa roasting box. We? So tuko pale tumejikina hivi. Wale wa maboy sasa wakasema nao, because it has already happened. Sisi hatukuwa tunajua mtalewa hivi yaki. Otherwise, atunge kunywa shots before mkule. But now it's already 12. Tujipambe hiyo ingine yenye mebaki. And then kesho, ndiyo mtu ajue kenye atafanya. Mimi at least hata nikikimbia kitchen, nijaribu kwenda nikule ile pilau yenye nilimiss, nipunguze hasira. Napata sufuria zote ni safi. Watu walikula English, wakakula mchele na wakanimalizia. Ikabidi ile mkate yenye ilikuwa iwekwa ya breakfast, nitolewe slice nne, nipakiwe na nipikiwe strungi. Ndiyo ni put my life together. So tuko pale sisi wote. Sasa tulibaki wasichana watatu na wavulana bado ni wanne. So sasa at this point tukasema sasa tujikunjeni kila mtu alale, kesho tutaamka tukiwa fresh creatures because we did not want this on ourselves, it wanted on us, you know. Mimi kwanza nika make sure hiyo siku lazima nilale na crush wangu, lazima nilale na crush wangu kwa sababu hakuna mali itanikataa twice. Imagine nikataliwe huku kwetu na bado nikataliwe huku. Ebu imagine nitaambia watu nini? Nitakuwa naambia watu nini? So I slept close to close, bumper to bumper with him until morning. Asubuhi nayo tukaamka na tukapewa chamcha kinywa na chai. Lakini unajua nini? Mimi sitarudi kwa meme. Kairothi naye akaamka akasema wacha nikwambie hata mimi sijalala usiku mzima. Juu nilikuwa naota nikiwa corpse, lakini Getonga akinishika niko corpse. Masi naye akasema wa, sasa mimi, I don't have a problem with my family, but you people are my friends, I will support you. Lakini hata tutaki hawa majama wajue. So tukatoka kama tumeambia majama nini, bye. Wacha si tuende home, tuende tuka explain. Nini wazazi. So wali tuwave tu goodbye na tukawacha na vizuri. Wow, wakidhani tumefuturiza moja kwa moja head home. Ai, sisi ni kina nani? Kiamburi, miguu, kiamburi, kaka. Na kumbukanga. Tulitembeanga mguu, for those who know kwa huku village. Tulitembea mguu kutoka kwa huku. Tukapitia hivi Kiamburi, tukapitia hivi kwa jeshi, tukaenda kutokea huko barracks. Mguu. Saa hiyo jua imetuchoma, tukonja, ile chai na strungi ya subuhi of course ishashuka, tumbo iko empty. Tukaendelea kutembelelea huko vingizo, unajua nilikuwa nasomea huko karibu na Mount Kenya Baptist. So nilikuwa najua the way around. Tukaendelea kutembelelea huko karibu na Mount Kenya Baptist. Tukaenda tukatokea huko karibu na Sport Manams.
uko karibu na town. Kuna petrol station inakuanga hapo inaitwa Toto. Nakumbukanga kuna duka ya Masai na kuna wa Masai wanakuanga hapo wanauzanga sandals. Tukaenda tukakaa hapo sasa ndio tujifikirie maisha yetu. Sasa hiyo tumelema, nguvu imeisha, tumekasirikiana, tuko njaa, mimi hata sitaki kuongea. Niko hapa niko like ningeenda nyumbani, si babangu angenipiga, anipige lakini sasa hivi ningekuwa nishakula. Lakini hapana, ataniua. Nikiangalia Kairodhi yako hivi. Saa hiyo tukiangalia saa, unajua ni saa ngapi? It's around noon. It's around actually afternoon. Around 2:30 na huko. Tumetembea, yani miguu unasikia huku ni kama iko na elephant piasos. Ni kama you cannot walk anymore. Ai, nikaona hapana. Saa hii ni saa ya kufungulia simu. In as much as nilifunga sitaki kupigiwa juu nitauliwa, wakijua niko wapi. Hata hawatangoja niende, watanikujia personally. Nikafungulia simu. Nikafinya namba, ikaenda tu to Maureen Morogo. Aki, God bless you, my dear sweetheart. One of my very good best friends up to date. Ebu go follow her on Instagram, at Maureen Morogo. Nikampigia, nikamwambia, Maureen, please niko kwa shida. Nitumie 500, nitakuelezea nikimatoka kwa hii shida. Na hata kuestitate, akaniambia ni sawa mama. Immediately nikaona, XM Kumskin School confirmed you have received 527. Ayayayaya. Tukasahau kama miguu ilikuwa na ferempatiasis. Tukatembea tena hadi soko mjinga. Sijui kama mnajua soko mjinga. Tukaenda kwa kibanda ilikuwa hapo. Kila mtu na rusundu yake ya sahani. Maharagwe na chapati. Maharagwe na chapati. 120. Iyo ikakuja ngapi? Sini 360. Iyo ni 360. Kwa hile 527... Tumepaki na pesa kidogo sana. Na unajua hapa kwa sababu sasa tuliamua tutaenda town tukue chokora. Ni lazima tuweke pesa in peace kwa sababu ndio tuko nayo in between us and poverty. Hatuna pesa nyingine. So we must manage this one. So sasa nikamwambia sasa since tumeamua tukue chokora tutaanza side gani? Hadi tuanze ile side ya Muthaiga juu ndio kuna masonko wengi tukiombaomba hiyo side. Tukienda side ya town. So tukatembea tena tukienda na hiyo side ya Kirimara Springs. Edi mahali kuna kwanga na sign na kwanga imeandikwa Mount Kenya Safari Club. Kuna kamti kana kwanga on this side. Tukaenda tukakaa hapo sisi wote watatu. Sasa hiyo tuko worn out. It's around 4:30. We are worn out. Ideas zilisha. Zile story hata tulikuwa tunashikana tukiambia hakuna mtu anataka kuongea na mwingine. Ai, mimi nikakaa nikaona no. My father, wazazi wangu ni wazazi wangu. Na hakuna siku watai nishika wanitupe choo. Because hata hakuna siku niliandika application. Wanileta kwa hii dunia nilijipata. Hakuna siku. You get it? Hakuna hata siku hata moja. I did not. So tukakaa pale nikasema no. Wacha niende Mr. Memea niue. Aniue leo anizike. Kwa sababu mimi sitaendelea kupigwa na jua hivi. Sitaendelea kufeel kama niko na elephantiasis. Sasa hiyo ninajiambia I don't have anywhere to sleep. I don't have anywhere to, yani na sasa hiyo niko na mizigo ya watu watatu. Na ni mimi kimorini, mimi niko na uwezekano wa kufikiria kwa sababu hao wengine they even younger than me. Ai, mimi nikamwambia wenzangu unajua nini? Wacha nirudi tu home niuliwe. At least hata nitasecure place kuzikwa. In a safe place nitazikwa in a safe place. Wacha waende wanizike in a safe place. Ai, masi pia ya kasema hata mimi kwetu sina shida mingi hivi. Selin tuende mimi. Hata kama watakuzika, at least mimi nitaweza kuattend funeral wako. Na kama hawata watatuspare, kama Frida ataamua kuwa chokora. Unaona at least atakuwa na watu wa kumletea food sometimes. So tukaamua hivi. Na sisi tukaanza safari mimi na masi. Ai, yetonga vile alibaki pale akachungulia kaona tukienda for real. Akasema sawa basi ningojeni watatuwe. Na tukaenda kuuliwa. In fact hata ipe zingine yenye ilikuwa imebaki juu. Tulipanda gari. Kila mtu zate. Ikatufika isha hadi Kiamburi. Tukatembea chap hadi home. Sasa hiyo unajua it's around June 6. Imagine kutoka watu watoke jana tu wakielekea kanisani. Wanarudi siku nyingine 6. Mimi nakumbukanga niliingia kwa compound ya meme. Hata mtu mwenye alikuwa amechungulia kwa shamba yake alikuwa anafikiria mtoto amekuwa mchawi.
ama ni mwenda wazimu, ama what is she illuminating? Nilikuwa natoka mbio, nakimbia. Naingia tena, natoka mbio. Nikaona no. Ah, since I am here, why not go die? Nikaingia ndani. Na vile niliingia papa ngoko, uko sawa? Kwani uko unaona simu zetu? Hata sitaki kuongea na wewe. Ingia, uende uoge, uchange hizo nguo, uingie kitchen upike, kwa sababu mimi sina maneno mingi na wewe. Ngoja mama yako atoke Mombasa kesho tuongee hiyo maneno. Woi. Ile side nyingine nayo kwa kitonga. Let me tell you Maina. Nilienda kuona rafiki yangu ni kama alikuwa amevamiwa na pitbull za jirani. Getonga alikuwa hedi amemuuma huku. Mm-hmm. Na meno. Alikuwa hedi amebaki na alama za meno. Yaani amepigwa anakaa as if she was beaten by thieves. Wakola wajuzi. Masi naye alikuwa in a safe place. Let me tell you Maina, the following day was a Sunday. Mama yangu kukuja. Akaniambia mimi, I don't work with you with life decisions. I don't know what led you to doing that, lakini lazima utaexplain. Sisi na ile uongo yenye tulikuwa na kumbe ule mtoto mdogo, ule Maina, na zile akili zake, yani tukifikiria ni kidogo. Kumbe ni alikuwa na akili zake tu, sisi tulikuwa tu na meno. Imagine hata kusema bali tulienda. Na hata akudhubutu kusema tulikuwa na wa, ya alisema alikuwa kivyake na hakutuona. Sisi na sisi tukakama na story, tukasema tulienda town, tukamisiridio na rafiki yetu, akatupea pombe, kama hatujui kwa juice. Tukapigwa. Iyo ikaisha. Little did we know. Kifanyikacho, gizani kinatokeanga mwangazani, my friend. Mimi sijui ni nani aliambia wazazi wetu that tulikuwa tunakunywa kwa kina Frank. Sijui ni nani. Juu after 1 week mimi nakumbuka. Frida alipigwa tena. Ungefikiria ni wale wezi walikuwa wamesahau na pesa yao. Ungedhani aliwadanganya aki. We? Na mimi? I don't even want to talk. But let me tell you Maina. Vodka kurum. Na makrashi. Ilishi hapo.